Jambo mtazamaji, natumai mbuheri wa afya. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha tatu, kipindi cha 21. Tunaangalia mada kuu ambayo ni fasihi simulizi, ambayo tunasoma kuhusu ngano. Nami ni mwalimu wenu Sera Maitha, karibuni tena. Mwanzo tuanze na lengo la somo letu, ma shabaha ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze moja kufafanua maana ya ngano, pili kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kutaja aina za ngano, tatu kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza dhima ya ngano. Ngano ni nini? Ngano ni hadithi za kimapokeo ambazo hutumia wahusika kama vile watu, wanyama, miungu, mizimu, miti au vitu visivyo hai kueleza na kuonya kuhusu maisha. Kwa hivyo ngano zinawahusika mbalimbali, kuna watu, wanyama, miungu, miti na vitu visivyo uhai. Kuna aina za ngano. Kuna aina mbalimbali za ngano. Kuna ngano za mazimwi, kuna hurafa, kuna hekaya, kuna ngano za mashujaa na kuna ngano za usuli. Hivyo ni mfano wa aina za ngano. Tuende kwa sifa za ngano. Sifa za ngano. Sifa ya kwanza ni kuwa ngano huwa na formula maalum na ya kuhitimisha. Huwa na formula maalum ya kuanzia na formula maalum ya kuhitimisha. Formula ya kuanzia yaweza kuwa mfano msimulizi anasema paukwa, naye hadhira inajibu pakawa. Vile msimulizi anasema hapo zamani za kale. Huo mfano wa formula ya kuanzia. Formula ya kuhitimisha inaweza kuwa msimulizi anasema hadithi yangu imeishia hapo. Pia anasema wakaishia raha starehe. Kwa hivyo hukuwa na formula maalum ya kuanzia na formula ya ama ya ufunguzi na formula maalum ya kuhitimisha. Sifa nyingine ya ngano ni kuwa ni hadithi za kimapokeo. Ni hadithi za kimapokeo. Yaani huridhishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Watambazi baribari hupitisha ngano kwa vizazi tofauti kutoka kimoja hadi kingine. Ndio mpaka tunasema ni hadithi za kimapokeo. Ngano huwa na wahusika wanyama, binadamu, mazimwi, mizimu, miungu na viumbe visivyo hai. Ni sifa nyingine ya ngano. Pia huwa na matumizi mengi ya fantasia. Huwa na matumizi nyingi ya fantasia. Fantasia ni mambo ya ajabu au ya sio ya kawaida. Ngano huwa na matumizi mengi ya fantasia. Huwa na matumizi ya nyimbo ambazo ni kitulizo kwa hadhira. Sana sana zapata matumizi ya nyimbo ambazo ni kitulizo kwa hadhira. Ngano huwa na funzo. Kila ngano huwa na funzo au mafunzo. Pia migogoro huwa michache katika ngano. Migogoro huwa michache katika ngano. Twende kwa dhima za ngano ama umuhimu wa ngano. Moja ni kwamba huelimisha. Ngano huelimisha. Ngano huonya. Dhidi ya tabia hasi. Ngano huonya. Dhima nyingine muhimu nyingine wa ngano ni kwamba huburudisha. Mafurahisha. Hii ni baada ya kazi. Mchana, jioni wakati wa mnaposimulia ngano. Hii inaburudisha na kuliwaza. Muhimu ingine wa ngano ni kwamba huhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Kwa kuwa tumesema inapitia kutoka kizazi kimoja hadi kingine, hivyo inahifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Kukuza kipawa cha msimulizi katika kukumbuka na kusimuliwa. Pia hapa msimulizi lazima akuwe mbunifu. Kwa hivyo anakuza kipawa cha msimulizi. Pia anakuza ujasiri wake.
katika kukumbuka na kusimulia pia. Muhimu mwingine wa ngano ni kwamba hukuza lugha. Hukuza lugha kwa kuwa vipengele mbalimbali vya lugha hutumiwa. Sasa tunasema hukuza lugha. Hivyo kufikia hapo tuniangalia maana za ngano, tukaangalia chanzo ama aina za ngano, tukaangalia sifa za ngano, vile vile tukaangalia umuhimu wa ngano. Tumaini tutaweza kufanya zoezi lifuatalo ipasavyo. Swali la kwanza ni taja aina za ngano. Swali la pili, eleza dhima za ngano katika jamii. Kwa marejeleo zaidi kuhusu ngano katika fasihi simulizi, waweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi kidato cha tatu, toleo la nne. Basi kufikia hapo, wapo una swali, maoni au pendekezo lolote, waweza kutumia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Pia waweza kutupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi, hadi wakati mwingine, na kutakia kila la heri.